Auntie Boss. Toto. Akisi mtoto ayikile chakula kabla nimfunze kukula. Ah, wewe umazia chana, utamumalizia. Sitamaliza, namfunza tu kukula. Mama. Ah, basi usimalizie pia sisi tutataka kuonja kidogo. Sawa. By the way, Ndinda. Hiyo nguo ya brown inaweza kutosha vizuri. Mwanzo ungekuwa mweupe kidogo, ingekumatch vizuri. Hata umenikumbusha Ndinda wa. Kuna siku nyingine nilikuwa naongea na Cosmas, akona mafuta fulani hapo. Inasaidia skin yako ikuwe brown. Sasa unadai kujibleach? Si mimi, nakusaidia wewe hata wewe. Hiyo mafuta ukijipaka inasaidia ngozi yako irudi ile original. For example, bado unachoka sisi Africans hatufai kuwa black, ni vile jua imetuchoma, but originally si ni weupe. Mwongo. By the way, Ndinda, unajua mtu yeye anaweza kuletea do? Picha na watoi wa celebrity, hii utoka do most. We, wacha. Mwongo. Pene Mungu mnajua. Ai, hapana. Mimi sijui hiyo. Basi, basi, tupige picha saa hii tuweke Facebook. Aya, si ndio hii. Shika. Aya. Lena? Kwani picha ni chakula nitakumalizia? Yes. Ndinda ndio huyo. Nakuwa busy Facebook. Watu. Wewe kiule. Watu. Hii ni nini? Hizo ni nini? Hizi ni zile za DJ Mo. Wewe kweli? Sasa ni washo. No relationship whatsoever to the infamous Pal Omega. Can you please ajar the door? I said, who is it? Is it the FBI, the CIA, the Mossad, or even the Interpol? I am not giving out my formula. In fact, I mean, I have no relations to Pal Omega. In that case, I have no knowledge of any formula. Dr. P. Omega, it is me. Dr. Victor Vulcano Mewe the Diabo. The first of that name. My friend, you almost gave me an arrhythmic attack, my friend. Anyway, come in. Yes. Dr. P. Omega. Yes. Thank you very much for according me your esteemed time. No problem. I received a distress call. Yes. Through my mainframe. Yes. Did you come with the specimen? Yeah, of course. Yeah. Have a look. Yeah, it's right here. You know, she gave me this one this morning, but I unequivocally repudiated. My friend, this looks bad. This one looks like a very lethal substance that can be detrimental to the human anatomy. You know, she has also been giving it to me every evening, and I'm sure the content is questionable. Let us see. Just now. This is bad, my friend. So, my friend, apakuna seda. What are you seeing? I can see very high levels of 0.0 grams of monosaturated fat. Another very high level of 0.0 grams polyunsaturated fat. What? 0.1 grams of nicotine. And wait for it. 47.6 grams of IU vitamin A. My friend, this is bad. This is an uncurious contagion. That explains the dreams, eh? I tell you, this lady, she's out to have me. But not do I. You came to the right person. Mm-hmm. What we shall do? Take this substance. Yes. Here.
apply it on you generously, apply it generously, the molecules will diffuse into a nozzle cavity, thereby repelling any love interest he has on you. Yes. Thank you very much. Yes. Dr. P. Omega. No relations whatsoever. You are famous. Pan Omega. No relations. No relations. I shall do that. Don't tell somebody. Thank you. Washana na mambo ya TV. Eh? Ni TV utaona ama ni kutafuta bwana tutatafuta. Eh? Nataka ushague ni kiatu gani inaweza endanisha na nguo moja hapa. I am not giving you any of my clothes if that's what you're here for. Now take them back to my closet. Gado, yani lazima nikisika nguo zako uwe ukifikiria nataka kukuoba. Then what are you doing with my clothes? Nataka ushague ni viatu gani, ni nguo gani na viatu utafaa ukienda ile date yenu na nani na Rhino. What date are you talking about? Ile yenye mlikutana leo asubuhi mkaogea na mkaangaliana na mkapendana. Oh sure, that is not a date. It's what you call coffee. Mm. Si ati sisi ni wajiga, ati watu wakienda kahawa tujui vile kunaendaga. So get out of that fantasy cocoon of yours, okay? I am taking Lionel for coffee because I almost knocked him down this morning. And guess what? All the drama you put him through. In fact, you know, I think I should. Wewe, ninishagua ni kiatu gani taweza endanisha na nguo hapa. Shiro? Lionel is your idea, not mine. I am not interested. Now, go finish your chores. Nimefisaa osa fiobo, nimeosa nyuba, guo siko kwa kaba. Ile mambo imebaki ni kuongelea hiyo mambo. Eh? Sasa, we unajua, hata kutoka washo na maige. Eh? Sasa wewe, itikia kitu hiko na move on. Hmm? Shiro, I moved on a long time ago. You, on the other hand, have a problem with moving on. Nani mimi? Mimi niri move on. Vile venye tuliashana na Aroys, nirienda nikaenda na Kasimati, nikapenda tu huyo. You dated the gardener. That is not important. Eh, ile kitu important ni ati mimi nilipenda watu wawili. Wewe kutoka uwashwe na Mike, umekuwa na maboyfriend wangapi? Tisa, kenda. Na hata hakuna mmoja hata asawai kuoa. Shagua. Nikiatu gani itaenda na dress period. Those ones now go. That's my girl. So how long have you worked with Sizemo? I haun mwafanya kazi siku mob. Hata niacha kucount. Babe, ebu come watch this. So you know them very well, eh? Ay, nawajua vizuri sana. Unajua, hata niliwajua kabla wawane. Simindo nili hook up size 8 na DJ Mo wakanza wakatiana. Hey, you must be a core part of their lives then. Ay, vinoma tena sana. Unajua, hata size 8 akipata yu mtoi sinilikuwa hapo. Yu mtoi unita mamu. Kwa sababu mindo aliona first senya likuwa nazaliwa. Ladies and gentlemen, without further ado, Ladasha Mo. So, when did you come to Taifa? 5 years ago? Yeah, 5 years. Oh, what about you? Oh, I moved in about a month ago. Oh, month? Welcome. Thank you. So So, how are you enjoying the place? It's nice. Better than where I used to live. Hmm. Where's that? Limuru. Limuru, wow. That's a cool place. Yes, very cool. But you get used to it. Nikoro kama vile nyinyi mnaongea hapa. Simuongee vitu za maana. Vile mtapendana, eh? Arafu muwane. What are this? Bosi yangu.
usijali. Hata kama kila mtu amekutoroka, mimi nitabaki tu hapa na wewe nikifanya job. Hmm? Unajua ta hiyo harufu yako watu na sikia huko geto kukwetu. Najua akiwa wazazi wa kaka tu hii akiwa wampendangi. Imagine wao spend time na yeye. Kazi yetu kuenda mashow na matua. Mtu atoke saa 8 asubuhi kabla mtu yeye ajamka rudi usiku. They don't spend time with her. Ai zi. What? Unajua hata kuna time wale na sijui which is better. Can you believe this? Aki in there, she's cute. Seismo is so not getting my vote. Yeah, here I go. As we come to a conclusion, there's something I wanted to share with the audience. Oh, eh, parting shot. Okay, the floor is yours. And do you, Mr. Man, take this beautiful Mrs. Miss to be your lawfully wedded wife for good, for bad, for better, for worse, in sickness, in health, till death parts you? Of course I do. Okay. I now pronounce you husband and wife. Groom, you may now kiss the bride. Auntie Boss! Chiro, I am not taking you to driving school. Hey, Mama, can you hear me? If I can't trust you with my plate, how can I trust you with my car? Dynamite, are we going to be able to food this meal? You get it. I've got you, I only have coins. I... Thank you. Sir, here's your bill and the drinks. Okay. Can I leave my phone? Bouncer! Bye, Pole.